I think that the only problem is that my name was removed because I was not supporting Ochilo. But I'm still a very, very big supporter of Raila in Kuria, and I'll do it. I'll make sure I deliver it without even being a member. Because what they have done, they had to remove me from there because I'm a private candidate. Sioni ubaya wote, lakini Raila ni ndugu yangu, Raila ni rafiki yangu, ni mtu ambaye siwezi acha, hata wakati niko kwa tabu, na siku muacha. So, expect me, kama mtu ambaye amini mimi, tuende na yeye Kuria, kisikia nikiomba wa Kuria, wapatie Raila. And I'm going to do it with him. Let me tell you, huyu, His Excellency the Governor, ni rafiki ya Raila zaidi. Hata alisupport, nyuma kidogo, alisupport ODM. Mimi, mnajua vizuri, ni Raila damu. So, mimi kutoka kwa ODM, that does not mean that sijui Raila. Si mnajua vizuri. Hata wakati nika kwa shida, siachi Raila. Hata wakati wakuri hawanitaki, mimi nimesema nakufa na Raila. Lakini shida ile iko sa Azimio saa hii, ni watu wa Ochilo, ndio wako ndani, na watu wa Nairobi. I don't know how they are going to campaign in Kuria.